Sana TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru fursa hii adhim kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbusha Waislamu kwamba siku chache zilizopita nyuma tulikuwa na hofu kubwa ya kuingiliwa na kukabiliwa na kimbunga cha Jobo, na kabla ya hapo pia tulikuwa na majanga mbalimbali mazito, lakini tulichukua fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwataka Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kumuomba Mungu atuondoshee janga hili la kimbunga cha Jobo na majanga mengine. Na watu walikesha, wengine uwanjani kumuomba Mungu, na wengine tuliwaeleza kila mmoja amuombe Mungu pale alipo, na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani kutumia usiku na kuzitumia swala zetu tunazoswali katika usiku, tarawehe na swala nyingine za tahajjud. Lakini mwenyewe pia niliongoza dua kwa Watanzania wote na Waislamu wote kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuondoshea janga na hofu ile iliyokuwa natukabil ya kimbunga cha Jobo. Kwa hali hii sasa kumekuwa na dasturi ya sisi kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakumbusha Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kila linapotokea jambo baya au kubwa au janga au zito ambalo tunalihofu, kisha tukamuomba Mungu akatuondoshea, tunatakiwa baada ya pale tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawakumbusha Waislamu na Watanzania kumshukuru Mungu juu ya masuala haya ya kuondolewa na majanga makubwa kama haya ambayo yalikuwa yanatutia hofu kubwa. Na Mungu amesema, la in shakartum la azidannakum, kishukuru nitakuongezeni. Sasa tutafute nyongeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiombea wenyewe, kuiombea nchi yetu iwe na utuvu na amani na salama zaidi, kuombea vile vile serikali yetu na taifa letu liweze kustawi vizuri, lakini kuombea vile vile viongozi wetu wanaotuongoza katika nchi, rais wetu na wasaidizi wake na wote wa Tanzania. Mwenyezi Mungu atujalie salama na amani na baraka katika nchi yetu. Na haswa katika kumi hili la katikati na kumi la mwisho, kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani tushaingia katika kuugawa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kunyosha mikono yetu juu kumuomba Mwenyezi Mungu sana atuzidishie baraka, atuzidishie riziki, atuzidishie kheri na atufungulie milango yote ya kheri. Lakini ayasukume mabalaa yanayotaka kutuelekea tusiyoyajua, ambayo Mwenyezi Mungu anayajua zaidi. Na ni vizuri kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki na vipindi vingine vyote vilivyobaki katika mwaka. Tumepokea kwa mashehe zetu kwamba tukimswalia sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Alhamisi ya mwisho wa kila mwezi, Alhamisi ya kila mwezi ya mwisho, tukamswalia Mtume sallam kwa mara 125,000, na hii inawezekana kila mmoja kwa kusoma 40 tu zinatosha, basi Mwenyezi Mungu atatuondoshia majanga, mabalaa, na atajalia baraka katika nchi yetu na atatutengenezea wepesi wa kila jambo ambalo linatukera, na atatuondoshia shida zetu na makero yanayotusumbua. Kwa hiyo natoa agizo kwa mashehe wa mkoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa vijiji, maimamu wa misikiti, walimu wa madaris na Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla,
tujaribuni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote anayojua mtu, yani kwa tamko lolote au kwa namna yoyote anayoweza mtu katika namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo mara 40 tu. Kwa jumla ya sisi tulivyo, tutaweza kupata idadi ya zaidi ya hiyo 125,000. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe na ijalie nchi yetu iendelee kuwa na amani, endelee kuwa na baraka, tuendelee kuishi hali ya kuwa tuna maelewano. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana TV.